Zama ya maminista ni ya kathia. Uthukumiwa maofisa mabolisi ndhini wa kufovia maandamano maalama mwika. Na enendhi medhi toe maitua esia kwa asiumwa ili oyu ndhini wa kikalocha maminista kwe mudhanyani wa umundhi. President William Ruto ni wa maikithi siaka na uthukumiwa ni musove kuna mivango ila matua esia ya kima ndeyo mivya nikivaduka ni ometuki ni kwisa kwete kileka medho ni ma enendhi uneni uyuka ivindani ji musukumo uende na kuangeleka kwa President William Ruto. Ruto avute kuma weani amwe mama minister make na ala hudhukumiwo ote kuoneka uendeje ne samedho ni mamwene ndi Benjamin Mwaka kumumusini wa ilovie na livote suka oliku. Makulio kukunye hudhukumiwa President William Ruto na silikali ya kini maende kuangaleka kilamu dhina kumanwa na musukumwa silikali hiyo lengalama mikale na mamilion ma budget. Alame dhitwe madhiai wa mivea wa mwena maofisi silikali nene. President William Ruto kwi umundhe nuwanga miyaki kalo chambe chama minister. Kuma ila mute wa maandamano mamu yika wanjensi wa mbeyem. Kikalo nike ma minister wa mwenda musumbe ni makathi yothu kumiwa mawisa mavolisi ndhino wa kutoe chavino wa maandamano a na maweta kana mawisa mavolisi ala manatumeye vina mwinge uthu kumini wo kila umwehe kuwa mavitio amake kimeao. President William Ruto ingino wakathi othukumuwa ma minister make. Aiweta matunda mawe wala mehithito maitua esi ya miviani yo ometuke nimeone kana kula kui NND. Uneni ulani uvathuka nuvio na mamilion ma NND. Unenanya ulona ikitina kinene cha maandamano ma Gen Z. Mwika hui muenda president avute wea ma minister inge halama kumete weani. Atongoi kivathuka nyo tamujumbi wa kilome engineer Thunder Zambia. Enda zama ya maminister vunzwe na president inyu wa maminister eo. Alama tono mutethe ya kuthukuma. Evindani eme vango imwe uthukumi ya silikali riende na kuvaluka hamu. Musumi no wale tote kwa za itambia dhe metuki. Nundu yu protest ila inaende yu ni likilesi ya ungelu wangu wenu pethi ya nipali kile andoweza hithi ya yu. It's like looting and all that. Gen Z nindo na kwa janimu na andalive ye your message. Now it is upon the president of this country. Number one, akwa atenguda handivise kuma all the leaders. Nanyinga kwa atewa nemuya ambe kundiso of the cabinet. Nika naa maandhe andu mato wana kusuku maandhenu moving forward. Na also he lived like the face of Kenya in consultation with other leaders. Bunge ya Senate na ila kwa mutina wa keli ende ya kundena isi ulua maundu alama ende ya oyuva Kenya. Ni alumililia kuonza kwa usumbi wao yuku mani utunodhuku mimodhuku wa mivimu ya silikali. Senator Molote na chama cha ODM Bethi Siengo alienda mbe wa maminista ana on the mavuto wea. He has missed the mark in getting wrong people in wrong in good positions, those who should serve this country. Mr. Speaker, my first proposal is to request the president in all due respect to sack incompetent CSs. When I hear of a position like prime cabinet minister, unconstitutional, I would declare that he's a ghost worker, drawing salary from Kenyan taxes, should not be funded by public funds. Indo no uwa vonzama. Ii ya maminister ni ya vitu kithi ya muvio wa kinanduka lile kusovia budget imbia ina mwaliu kumainge kewanyo ilovia. Nogana kuhikithi ya mivango wa silikali dhina kwama kuma na kuhikuethika kwa mutatala wa kinandu chuma ni kivitu. No kweyo vala mwavisa ama silikali mevwa yumbe na ma senator na lasimiki ya kutanga sanzo kulea na wendu kithi wanzama ya SRC wa misala imbia minou mwalotula President William Ruto wa mwene. Umisi mwamulo wiku ya thekam. Vea numeenda ukuna nidhia leaders na NND. For instance, wanayumbe, tiazi hithi tiyo nitu reject even the increment. Nikuwethia, you cannot talk of wonga la muyumbe 14,000. Itaxi weju kengili than that too. Lakini uimangi nifaiki nduweza hithi ya nita ukuna ayumbe nita maungeli lwembesa. Yuni kuna no, kuwende ya pia na kukunitania leaders na NND. Who in short, if it nice here, to ambie na kwa, we don't need any increment and we reject the increment. Vilingu wa mavo kumava county ni, iye ilovi, nye, nita wa Benjamin na Mwakam.